yule dem alikuwa anataka nimpeleke out. Bana unampeleka out sanga out. Wewe acha. Hapo sema tu tumbe tuende Kempinski. Ah. Ndio mimi huyo. Nakuja tu sai sai. Check it, madam, si umebeba, si umezibeba wala. Hey, check it, sis, check it, relax, manze, si ukam. Hey, sister, madam, light skin. Mwadha ni weni nani? Love matters. Open, honest, sex friendly.